bunge limepitisha ule mswada wa michezo wa kupiga vita dhidi dawa za kusisimua nguvu mwilini. Hii inaashiria kwamba Kenya sasa iko njiani kushiriki kwenye yale mashindano ya Olimpiki baadaye mwaka huu kule Brazil. Shirika la kupiga vita dhidi ya dawa za kusisimua nguvu mwilini WADA lilikuwa limeipa Kenya makataa ya hadi Aprili 5 kuweka sheria na kuhakikisha kwamba nchi hii imepiga vita dawa hizi za kusisimua misuli. Rais Uhuru Kenyatta sasa anatarajiwa kutia saini mswada huu na kufanya kuwa sheria.